Wafuasi hao wanaodaiwa kukusanyika na kufanya mkutano wa hadhara uliokuwa na lengo la kuombea watu waliopoteza maisha yao katika ajali ya MV Skagit iliyotokea hivi karibuni. Magari hayo yaliokuwa na askari wa kutuliza ghasia FFU yaliuzingira msikiti wa Mbuyuni uliopo karibu na viwanja hivyo vya Malindi na kulazimika kupiga mabomu ya machozi kwa lengo la kuwatawanya wafuasi wa Uamsho. Katika barabara Darajani hali haikuwa ya kawaida kutokana na kuchomwa kwa matairi ya magari na kusababisha moshi mzito, huku watu wasiojulikana wakirusha mawe katika magari ya polisi. Channel 10 imeshuhudia gari la maji ya kuwasha likimwaga maji katika maeneo mbalimbali pamoja na kujaribu kuzima moto katika maeneo yaliyokuwa kichomwa matairi ya magari. Munero Zakaria, Channel 10, Zanzibar.